Basi mpendwa, kwa siku ya leo tumejikuta ili tuweze kuendelea mahali ambapo tulikuwa tumekwamia ile wakati mwingine. So tungependa kuanza na chapter 5. Ilikuwa inaongea kuhusu jinsi watu walikuwa wakizaliwa baada ya generation kuendelea. So ikafika mahali watu walikuwa wameweza watu walikuwa wameanza kumwacha Mungu kwa njia zingine ambapo walikuwa wakitenda. So chapter 5 inatuambia venye huyu akazaliwa, mwingine akazaliwa baada ya mwingine, na inaonyeshwa miaka ambapo watu walikuwa wakiishi. So tukifika katika kitabu cha Genesis chapter 6 verse 1 inasema, when man began to multiply on the face of the land, and daughters were born to them, the Son of God saw that the daughters of man were attractive, and they took and their wives any they choose. So wakati huo sasa watu wakaanza kubadilika. Kulikuweko na ile mtindo ambayo Mungu alikuwa anataka watu wake waweze kupata watu kutoka mahali fulani. So ikafikia ile watu walianza kufanya vitu kulingana na venye hao walikuwa wanataka, si venye Mungu alikuwa akihitaji. So venye walianza kutenda ile mambo ambayo hao walikuwa wanataka, so dhambi zikaanza kuongezeka duniani mpaka watu wakaanza kufanya mambo ambayo hazikuwa zinavaa mbele yake. So verse 3 nasema, then the Lord say, my spirit shall not abide in man forever, for he is flesh, his days shall be 120 years. So akaanza kupunguza miaka ya wale wanadamu baada ya hawa wameweza kutenda mambo kando na venye Mungu alikuwa akitaka. So akaanza kuwapunguzia sasa miaka mpaka wamefikishwa up to 120 years. So ikaendelea mpendwa, wakati waliendelea kutenda hayo, generation ikaanza kukua. Tukienda chapter 6 verse 5 inasema, the Lord said that the wickedness of man was great in the earth, and that every intention of the thoughts of his heart was only evil continuity. So watu walikuwa wakiwaza na wakitenda tu mambo ambayo haikuwa inafurahisha. So the Lord said, I will blot out man whom I have created from the face of the land, man, animal, creature. So alikuwa anasema venye anaweza kuangamiza vitu zote ambavyo viliomo katika duniani, kutoka kwa mwanadamu, kutoka wanyama, kila kitu. But no, tukifika mstari wa 8 inasema, but no found favor in the eyes of the Lord. So kuna mtu mmoja aliweza kujitokeza katika ile uzuri wa Mungu. Si ati yeye alimueleza Mungu, lakini Mungu ni yeye aliona ndani ya roho ya huyo mtu ambaye alikuwa anaitwa Nuhu, akajulikana ya kwamba ni mtu alikuwa mwenye haki. So inasema hivi, these are the generation of Nuhu. Nuhu was a righteous man, blameless in his generation, no walk with God. Huyu Nuhu, kitu cha kwanza, alikuwa ni mtu mtenda haki. Alikuwa ni mtu akifanya vitu za haki. Alikuwa ni mtu ambaye anafanya vitu kulingana na venye Mungu alikuwa anahitaji. Na kitu kingine, Nuhu alitembea na Mungu. Kutembea na Mungu yani ni kumaanisha alikuwa anafanya ile mambo ambayo Mungu alikuwa anahitaji. So mpendwa, ilikuwa imefikia wakati enye walikuwa wanataka sasa kuangamisha watu wote. Lakini imepatikana kwa sababu ya huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Nuhu, alikuwa anafanya vitu kulingana venye Mungu alikuwa anataka, akapata ile favor, kibali kutoka kwa Mungu. Mungu akaona hapana, siwezi nikaangamiza watu wote, na kuna yule mtu ambaye amejitokeza ili anifanyie kazi. So ikawa hivi, Mungu akaweza kuambia Nuhu aweze kutengeneza safina. So wakati aliambiwa aweze kutengeneza safina ili yeye na nyumba yake pamoja na vitu ambaye Mungu atakavyoichagua waweze kufaulu kutokana na hiyo safina. So tukiruka hapo chapter 7 verse 1 inasema, then the Lord said to Nuh, go into ark, and you and all your household, for I have seen that you are righteous before me in this generation. Take with you 7 pairs of clean animals.
So akaanza kuambia sasa, hiyo ni wakati sasa safina imeweza kujengwa. Akasema sasa, katika hii safina yako utashika wewe na familia yako pamoja na clean animals, wale wanyama wazuri watakuwa pair 7, wale wengine wakawa by pair ile unclean. So ikawa wenye waliweza kuingia katika hiyo safina, ile wale wanyama ambao walikuwa wazuri walikuwa wanaenda by 7 pair, lakini wale wengine walikuwa wanaenda pair. Alafu sasa Nuhu akaenda yeye, mke wake, watoto wake 3 na wake wa watoto wake. Hebu angalia mpendwa, venye Mungu anaweza kuamua wewe ukijitolea na uweze kufanya vitu katika njia ambayo inastahili. Ameweza kumwonea huruma, akaweza kuongea na pia aweze kuokoa watoto wake, aokoe familia yake. Ni kwa sababu gani? Wakati unavyokaa na kufanya mambo ambayo ni mazuri, ni vizuri pia uhusishe jamii yako, ni vizuri uhusishe mke wako, ni vizuri pia uhusishe watoto wako, ili waweze kujua ile kitu ambayo wewe unafanya. Je, itawasaidia pia ama itaweza kuangamiza? So ndio unaona huyu Nuhu ni mtu alikuwa anafanya vitu ambayo inatakikana, na alikuwa anafanya watoto wake wakiona, mke wake akiona. So kulingana, wakati watu wengine maybe wangekataa kufanya venye anataka, lakini familia yake walifanya kwa sababu walikuwa karibu na baba yao, akiwa ile kiongozi, akiwaonyesha jinsi utakatifu inatakikana. So wakati waliweza kuingia ndani ya ile merikebu, so ikawa ya kwamba tukiruka hapo chapter 7 verse 12 inasema, and the rain fell upon the earth 40 days and 40 nights. So mpendwa, tunajaribu kukimbisha ili upate ujumbe wa Biblia, maana tuko katika uchambuzi wa Biblia, ili at least upate glue point ya kwamba Biblia inatakaje na Mungu anatakaje, maana Biblia ni maneno ambayo yanatoka kwake Mwenyezi Mungu. So anajaribu tu kutueleza na sisi tunachambua ili tuelewe venye anavyotaka. So mvua sasa ikaanza. Wanasema ya kwamba ilichukua muda wa siku 40, 40 days, 40 nights. On the very same day, Noah and his son Shem, Ham, Japheth, and Noah's wife and 3 wives of his son with them entered the ark. So hawa waliweza kuenda katika hiyo merikebu. So wakati waliweza kuingia kwa hiyo ark, ndio hiyo mvua ikaanza na ilinyesha for 40 days. Hebu angalia, mvua ikinyesha tu hapa, tuseme tukiwa tu mahali ambapo tuko, inyeshe tu kama siku 5 mfululizo, utakuta unasema flood imetokezea Nairobi, imetokezea Mombasa, na ni ile muda kidogo tu, na unaona venye inaleta challenge. Lakini hii ilichukua 40 days. Alafu wakati huo mvua, watu wako wanatarajia kama mvua ilikuwa inanyesha kutoka heaven. Watu walikuwa wanasema ilikuwa ile inatoka tu kama umande huku chini. So ikawa maajabu venye hiyo mvua sasa ilikuwa inanyesha for that 40 days. Ilinyesha mfululizo. So hebu ona venye watu waliweza kuangamia na jinsi watu waliweza kuumia. Na tukiruka hiyo chapter 7 verse 21 inasema, and all flesh die that move on the earth, birds, livestock, beasts, all swarming creature that swarm on the earth, and all mankind. So inasema ya kwamba kila kitu iliweza kuangamia. Hakuna kitu yenye ilibaki yenye pora haikuwa ndani ya ark. Hizo vitu zote yenye ilikuwa nje iliangamia. Iwe ni mnyama, iwe ni binadamu, iwe kila kitu ambayo kulikuweko na uhai, yote iliweza kuangamia. So tutaenda pale kwa chapter 8 verse 5. Inasema, and the water continued to abate until the 10th month. In the 10th month, on the first day of the month, the top of the mountain was seen. And the end of the 40 days, Noah opened the window of the ark that he had made. So wakati ilifikia sasa, baada ya hii muda wa siku 40, mvua sasa imenyesha for that 40 days. So ikaendelea, ikawa sasa Nuhu aliweza kufungua hiyo aweze kuona ya kwamba ni nini inaendelea mahali pale. Inasema hivi,
and send forth a raven. It was to from until the water were dried up from the earth. Then he sent forth a dove from his to see if the water had subsided from the face of the ground. So akaanza sasa kutuma vitu baada ya nyingine. Aliweza kutuma hii ambayo ilikuwa inaitwa raven. Hiyo kitu ilienda katika ulimwengu, ilienda kushuhudia kwamba kama hiyo mvua ilikuwa bado inaendelea ama hapana. Lakini alipotuma hiyo ya kwanza, ati ilienda hiyo haikuweza kurudi. Lakini ikaweza kutuma sasa, ikatuma dove sasa. Wakati ilituma dove, at the first time ilienda ikafika kule ardhini. Ilipofika pale ikarudi, maana hakuna mali ambapo ingeweza kusimamia. Jio mvua ilikuwa bado hiko. Ikaenda mara ya pili. And the dove came back to him the evening, and beyond in her mouth was a freshly plucked olive leaf. So Noah knew that the water had subsided from the earth. So wakati aliweza kutuma mara nyingine, hiyo wakati dove ilienda huko ikarudi na ile matawi, ambayo sasa wakati alirudi na hiyo matawi ikapata kupatikana ya kwamba hiyo maji sasa imeisha katika ardhini. So tukiendelea, verse 15 anasema, then God said to Noah, go out from the ark, you and your wife and your son and your son's wife. So wakati ilipofikia sasa, wakati kila kitu imerudi katika hali ya ukawaida huko nje, Mungu mwenyewe akaweza kuambia Nuhu sasa aweze kuondoka kutoka katika ile ark, wakuje nje, warudi sasa katika ile maisha yao ya kikawaida. So wakati walirudi pale, so tukienda mstari wa 20 nasema, then Noah built an altar to the Lord and took some every clean animal and some of every clean bird and offered burnt offering on the altar. And when the Lord smelled the pleasing aroma, the Lord said in his heart, I will never again curse the ground because of man, for intention of man's heart is evil from his youth. Neither will I ever again strike down every living creature as I have done. So kulingana na venye Nuhu sasa alipotoka mahali pale, aliweza kutoa dhabihu kwake Mwenyezi Mungu. So alipochoma hizo sacrifice nini, Mungu akaweza kufurahi katika roho yake, na akaweza kufikiria kwamba ingawa mwanadamu kutoka youth yake kulikuweko na hizo madhambi yenye walikuwa wanafanya, lakini aliweza kuamua ya kwamba kulingana na venye Nuhu ameweza kufanya na ile uhaki ambayo Nuhu aliweza kuonyesha, ikamfanya sasa Mungu wetu aweze kupata nafasi ya kutupatia sisi sasa, ambapo sasa generation baada ya Nuhu kuanza tukaweza kusamewa na tukaweza kupata kuishi. While the earth remains seed time, harvest, cold and heat, summer and winter, day and night shall not cease. Akasema yani hizi vitu zitakuwa zinatokea. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kufuna, kuna wakati wa baridi, kuna wakati wa joto, kuna wakati wa usiku na kuna wakati wa mchana. Yani hizi vitu sasa ikawa ya kwamba itarudi into normal venye ilikuwa. Maana ile wakati sasa mvua ilikuwa imenyesha, imechukua hiyo muda mrefu kila kitu. Ni kama sasa watu walikuwa wameona dunia yani imerudi katika hali ambapo si hali tena. Lakini Mungu wetu katika ile huruma ya kuweza kutuonesha kwa sababu ya Nuhu kujitokeza na kukua mwenye haki mbele zake Mwenyezi Mungu, ndiye akaweza kukomboa hii dunia tukaweza kuendelea kuishi. Haya, inasema hivi ukitoka chapter 9 verse 4 inasema, tutaenda chapter 9 verse 11, I establish my covenant with you, that never again shall all flesh be cut off by the water of the flood, and never again shall there be a flood to destroy the earth. So angalia mpendwa, kwa sababu ya ile kujitolea kwake Nuhu, na akaweza kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu anaamua kutoa ile kitu yenye alikuwa ameweka sasa. Akasema sasa
hataweza kuangamiza tena wanadamu kupitia hiyo flood, ili iweze kutokeza tena iweze kuangamiza watu. Juu sasa aliona ya kwamba kumbe kuna kati ya wale watu wote kuna yule anaweza kujitokezea katika hali ya kutenda haki mbele zake Mungu. So kenye mimi naomba tumpendwa, hii mambo ambayo tunaweza kujifundisha ama ambayo tunajifundisha, wewe unaweza kukaa na uanze kusema ya kwamba katika hii generation watu kila mtu anatenda maovu, mpaka umejiwekea. Ukikaa tu unasema hakuna mwenye anaweza tenda mazuri, watu wote wanatenda mabaya, hakuna mtu mwenye anafaa mbele za Mungu. Ndugu yangu, acha nikwambie kwamba mali pale utakuwa unajidanganya. Maana Mungu yeye anaona mtu yote katika hii dunia yote. Wewe unaweza kuwa kumbe wewe ndio ule mmoja wao. Juu inaweza fika mahali waseme katika hii nchi yote ya Kenya, waseme kuna tu mtu mmoja ama watu wawili ama watatu ambayo maybe wanataka kuipendua nchi, kufanya vitu ambaye inastahili machoni pake Mungu, ili watu wengine waweze kumuona Mungu. Wewe unaweza kana useme, wakisema watu watano, je, venye mimi ninajua wahubiri fulani, venye mimi najua watangazaji fulani, so mimi niko kweli among that people? Wacha nikwambie, ingekuwa inapigwa kura, wewe ungejua kwamba watu wangepigia hata kura nani? Huyu Nuhu. Lakini kwa sababu Mungu yeye ni mwenye anaona ndani ya mtu, haoni nje ya mtu. Yeye anaona moyo wa mtu jinsi unavyowaza. So wewe unaweza kuwa waseme sasa ni mtu mmoja katika Kenya, kumbe wewe ndio sasa ule mtu mwenye wako anasema you are the person ambaye natakana uchange the world. Na wewe uko unasema hakuna mtu ambaye ataweza kubadilisha watu. Utakuwa unasema ya kwamba watu wote wameharibika, lakini kumbe ni wewe ndiye Mungu anataka kukutumia katika hii generation ili wewe uweze kubadilisha watu. Maybe wewe ndio unataka kutubadilisha, ubadilisha watu wengine, na ile hali unalalamika kwa kusema hakuna mtu ambaye anatenda haki. Unasema watu wote sikizi wameharibika. Usijiwekee katika kiwango hicho. Wacha na Mungu aweze kufanya kazi yake. Haya, tukiendelea pale chapter 11. Tukiruka pale chapter 11 inasema, now the whole earth had one language. So katika ile wakati sasa usao wa Nuhu ilianza, wakaendelea, wakaanza kulima, wakafanya shughuli, maana kila kitu imerudi katika hali ya kawaida. So wakati walipoendelea, watu wakaanza tena kurudi katika ile hali yao ya kutenda vitu ambapo Mungu hahitaji. So chapter 11 inatuambia, now the whole earth had one language, because hao watu wote wameanzia kwa usao wa nani? Usao wa Nuhu. So wakawa na lugha moja na wamekuwa watu wengi pia. Now the whole earth had one language and the same words, wakiwa na maneno pamoja. And as people migrated from the east, they found a place in the land of the Shema and settled there. And they said to one another, come, let us make bricks, burn them thoroughly. And they had bricks for stone and bitumen for mortar. Then they said, come, let us ourselves. Unaona venye wanaanza kujisifu sasa. Wacha na sisi wenyewe. Let us make a name for ourselves, lest we despise over the face of the whole earth. And the Lord, inasema chapter 11 verse 3, and they say to one another, come, let us make bricks and burn. Haya, they had bricks for stone. Mstari wa 4 inasema, then they said, come, let us build ourselves city and tower with its top in the heaven, and let us make a name for ourselves, lest we be dispersed over the face of the whole earth. So akaanza kusema, wacha sasa na tuweze kutengeleza sasa mnara yetu, tuweze kutengeleza sisi wote, tutengeleze bricks, tutengeleze kila kitu, ili iweze kutufikisha wapi? Kule mbinguni. Hebu angalia maajabu ya dunia, mambo yanayoweza fanyika. Watu wameweza kuwa kitu kimoja, wameweza kumsahau tena Mungu. Wanasema sasa sisi wenyewe, sisi ndio tunajua kutengeleza bricks, sisi ndio tunajua kutengeleza hizi, yes.
Wacha sasa tuungane na tuweze kutengeleza hadi tufike mbinguni. Hebu angalia tu venye Mungu wetu aliweza kufanya. Haya. Then they said, chapter 5 inasema, chapter 11 verse 5, and the Lord came down to see the city and the tower which the children of man had built. Mwenyezi Mungu akaweza kuchungulia na kuangalia ile vitu ambayo, ile mnara ambayo hao walikuwa wanajenga sasa, wakitaka kuelekea wapi? Mbinguni. And the Lord said, beyond there are one people, wako watu moja, and they have all one language, and this is only the beginning of what they will do, and nothing that they propose to do will not be impossible for them. Come, let us go down and therefore confuse their language, so that they may not understand one another's speech. So the Lord dispersed them from there over the face of the earth, and they left off building the city. Maajabu ni kwamba Mungu wetu akutumia, yani astrain, atumii nguvu mingi atukuweza kubadilisha kitu. Mungu wetu aliamua kufanya nini? Watu walikuwa wameelewana, sasa wanaanza kujenga, wanataka kufika hati mbinguni, kulingana na mawazo yao. Lakini Mungu wetu Kenya alifanya, aliweza kukuja tu na kufanya tu kitu moja. Aliweza kubadilisha ulimi wao. Wewe uanze kuongea lugha tofauti. Huyu anaongea Kijaluo, huyu anaongea Kikamba, huyu anaongea Kiluhya. Sasa huyu anajaribu kuuliza mwingine, anamwambia, huyu anaambia huyu hata rere, huyu anasema biwadhi, huyu anasema nyono. Sasa ikawa ni confusion juu ya confusion. Ikawa sasa hawana network, maana network imeshafanya nini? Imeshapotea. Mungu akaweza kubadilisha ulimi wao. So ndio akaanza kwenda sasa kila mtu kila mahali. Mwingine akasema acha sisi tuende nje ya Kenya. Mwingine anaenda nje hii ya Tanzania. Mwingine anasema mimi nitakuwa kule Mlima Elgon. Huyu mwingine anasema mimi nitakuwa Nyandarua. Mwingine anasema sasa mimi nitakuwa huko Lake Victoria. So kila mtu akaanza kwenda kivyao. So ndugu mpendwa msikilizaji, Kenya najaribu tu kuhimiza mali hapa ni neno moja mbili. Mungu aliweza kubadilisha mwenyewe lugha zote ambapo siko katika duniani. So nataka nikwambie, ikifikia sisi wakati tuko tuseme katika mji yetu wa Kenya, tunaanza kujigawa. Au wanajigawa nasema sisi hata ni wa chama fulani, sisi ni wa mtu fulani. Mtu fulani akisema sisi tunafuata. Wacha nikwambie, sisi wote tuko kitu kimoja. Uwe Mjaluo, uwe Mkamba, uwe Muiganda, uwe mtu wa kutoka upande gani, ni Mungu aliweza tukutawanya lugha zetu za kuongea. So ukikaa sasa ukiangalia, ukiwa na Mjaluo wako mwenzako karibu mahali pale, ukiwa na Mkamba, ukiwa na Mluya, ukiwa na Mkale, tafadhali umuone akiwa ni ndugu yako. Maana walibadilisha tu lugha. Ni lugha tu waliweza kubadilisha. Wewe unaweza kuwa sahi unalaumu unasema hata ule si kabla yangu, wacha nitwange huyu maana huyu ni Mjaluo. Unaweza kuta sasa wewe ule babu yako, the starting wa babu yako, yeye alikuwa ni Mjaluo. Sasa unaanza kupiga Mjaluo kumbe uko unajipiga, hakuna kitu yenye uko unasaidia. So ni vizuri ujue ya kwamba tukiwa katika hii dunia sisi ni watu moja, sisi ni lugha moja, ni ile tu kuongea ndio waliweza kubadilisha. Lakini mpendwa msikilizaji, tukae tukijua kwamba sisi wote ni wa Mungu, wacha tufanye kazi ya Mungu venye Mungu anahitaji. So siku ya leo tumeweza kujifunza jinsi Nuhu aliweza kufaulu ile wakati gharika ilipokuja. Wakati that flood ilipokuja, Nuhu aliweza kupona. So ninakuomba wewe pia katika venye umeweza kujua Biblia na venye tumeweza kuchambua, iweze kukusaidia hata kama ni kitu moja mbili. Yaani uweze kujua kumbe jinsi unavyomtendea Mungu katika haki, hata kama sisi hatuoni, hata kama mwanadamu yeyote haoni, wacha na Mungu wako aweze kuona kitu yenye unatenda, na mwishowe God of Heaven atakureward wewe kivyako. Na kwa kumalizia nitasema ya kwamba asante sana Starwish Entertainment kwa kuweza kunipea hii nafasi ili tuweze kuendelea na hii neno. Pia wewe ukienda pale ukiona subscribe, na ukishapata injili kama hii, si vizuri wewe mwenyewe ukatalie. Useme mimi nimesikiza, hata kama nimesikiza sitabadilika kama sitafanya. Sisi kazi yetu ni kukueleza, uamuzi utatoka kwako. So ni vizuri kishaona unatumia mwingine pia
aweze kupata hiyo uchambuzi ili aweze kujua venye neno inaendelea. Na nashukuru tena producer wa Starwish Entertainment kwa vile ameweza kujitokeza na kufanya haya kazi yote. Mungu ambariki, abariki familia yake, abariki Starwish Entertainment, abariki, na Mungu amani awe pia pamoja nawe. Amen.